kitu inaitwa ufisadi, corruption. Ni kitu ambayo ni mbaya zaidi. Na wakati matunda yake inamea, inakuwa kali na ina affect mpaka very innocent people ambao in the first place hawakuwa involved wakati ufisadi inafanyika. Angalia, kitu kama Moi University. Wakati Ruto na Oscar Sudi na Mandago walienda kwa hiyo shule kufukuza Professor Airo. Walienda wakasema, oh, hii shule Moi University ni shule yetu, ni shule ya wakale, iko hapa Eldoret, kwa hivyo kila mtu ambaye anafaa kuongoza hapa anafaa kuwa kalenji. Wakaweka Professor anaitwa Kosgei hapo, mtu wao, tribalism hapo. Kosgei akakuja, akaandika watu kutoka juu mpaka chini, kutoka yeye huko, vice chancellor mpaka mtu wakufagia huku chini. Wata walikuwa wakale. Shule 75% of the population ilikuwa kalenji mtupu. Sasa leo hii, shule imekuliwa, imeisha. It cannot be revived, even in 100 years. Hiyo ni shule kusha kabisa. Because of one thing, tribalism and corruption. Sasa ni kinani wamekuwa affected. Wale puro hii wote kutoka juu mpaka chini, walikuwa kalenji. Saizi ya wana, mahali ya kufanya kazi. Students, 75% of the population, kalenji tupu, kijijini, cha, wana mahali ya kusoma. Future ya hiyo community saizi. Because hao vijana walikuwa nasoma hapo, ndio wangekuwa the future of the community, the future professionals kwa hiyo community yao. Wote sasa maneno yao imetokomea. Wamerudi kijijini wakanoe mikuki.